Elea aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala amewashtumu maafisa wakuu wa chama hicho kwa kile amesema kuwa ni mpango wa kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua uongozini kama naibu rais. Malala akizungumza hii leo ikiwa ni wiki chache tu baada yake kung'atuliwa uongozini wa chama hicho cha UDA. Malala amewalaumu kiongozi wa walio wengi bungeni la kitaifa Kimani Ichung'wa pamoja na gavana wa Mbarire kuwa nyuma ya swala hilo. Ichung'wa Ndweri anaarifu kwa kina. Ni wiki mbili baada ya Cleophas Malala kung'atuliwa uongozini kama katibu mkuu wa chama cha UDA. Leo Malala akijitokeza na kujibu haya akiwalaumu kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wa na gavana wa Mbarire akisema kuwa ndio waliokuwa nyuma ya swala hilo. That this coup was plotted and orchestrated by two senior party officials alongside others within the party secretariat. These senior officials are Mrs. Cecil Mbarire and Mr. Kimani Ichung'wa, MP for Kikuyu constituency. Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wa na gavana wa Mbarire akisema kuwa ndio waliokuwa nyuma ya swala hilo. Ametaja kufurushwa kwake kama kinyume cha sheria akidai kuwa wawili hawa pamoja na washirika wengine walipaga jama ya kumwondoa kwanza kabla ya kushinikiza kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua kama naibu rais. But my poster by the above officials had nothing to do with incompetence or my inability to run the UDA party, but was a well choreographed script intended to climax with the impeachment of the deputy president regarding Gachagua. Hayakuishia hapo. Malala amewashtumu maafisa wakuu wa chama cha UDA kwa kile amesema ni mpango wa kumng'atua uongozini naibu rais. Amedai kuwa Kimani Ichung'wa na gavana Cecily Mbarire, wawili hawa walikerwa na uhusiano wao wa ukaribu na naibu rais. My close and inevitable working relationship with the deputy president, who is also the UDA deputy party leader, act them. And when their concerted efforts, lobbying and coercion to set me against my deputy party leader failed, I was effectively profiled and labeled as an obstacle towards their evil plots and conspiracy to have His Excellency Rigathi Gachagua impeached. While at this, I wish to offer my voluntary advice. Voluntary advice to my good friend, the truthful man, the deputy president and the deputy party leader of UDA, His Excellency Rigathi Gachagua, that he should not be deceived into letting down his guard regarding the issue of his impeachment. I am putting it to him that the coup plotters are not yet done. Free advice. If he wants to go and sleep, let him go and sleep. But the coup plotters just on sleep mode. Malala ambaye hapo awali alikuwa seneta wa kaunti ya Kakamega amesisitiza kuwa yeye alitumikia chama hicho cha UDA kwa udi na uvumbi, akisema kuwa kutimuliwa kwake kulikuwa kinyume na sheria. Ameendelea kusema kuwa ana ushahidi wa kutosha ikiwa ni tuhuma 18 za wawili hawa, akisema kuwa waligushi saini za naibu rais na yeye mwenyewe kukihadaa chama hicho. Malala alitumiwa tarehe 2 mwezi huu wa 8 kama katibu mkuu wa UDA na nafasi yake kuchukuliwa na Hassan Omar. Haya aliafikiwa wakati wa mkutano wa maafisa wa ngazi ya juu wa chama cha UDA, mkutano ambao ulifanywa saa kabla ya ulivyoratibiwa. Naibu rais Rigathi Gachagua kwenye mahojiano na vyombo vya habari alisema kuwa hakushauriwa kabla ya kuondolewa kwa Cleophas Malala. JTN saa moja, jina langu ni Ichung'wa Ndweri.